Habari ya Jumatatu, mtazamaji wa Simulizi Media. Hatimaye jaji mkuu wa mahakama ya upeo ya Kenya CJ Martha Koome ameweza tena kuwavunja moyo wa Kenya na wanachama wa Azimio la Umoja One Kenya baada ya kuweka wazi kuwa uamuzi kamili wa kesi ya urais uliowakilishwa hautaweza kutolewa siku ya leo, na hata hivyo kukana ushahidi uliotolewa juu yake wa Wafula Chebukati. Mahakama ya juu nchini Kenya ikiongozwa naye CJ Martha Koome ilikuwa itoe uamuzi mkuu iwapo itaidhinisha au kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi uliopita, uamuzi ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu katika nchi iliyokumbwa na machafuko ya hapo awali yanayohusiana na uchaguzi. Majaji hao saba walitarajiwa aidha kuhalilisha uchaguzi wake William Ruto au kubatilisha na kuwapa Wakenya fursa nyingine ya kupiga kura. Hata hivyo, kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, jaji mkuu Martha Koome ameweza kusitisha hamu ya Wakenya na kuweka wazi kuwa uamuzi kamili wa kesi hiyo utaweza kutolewa baada ya siku 21 kuanzia leo. Nikiarejelea maneno yake, Martha Koome alisema hivi: "This is an abridged version of the judgment. The full judgment will be out in 21 days." Vile vile, Koome aliweza kutupilia mbali madai yaliyowasilishwa mahakamani dhidi ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati pamoja na timu yake na kusema kuwa hakukuwa na ushahidi wa kuonyesha kuwa walijihusisha na wizi wa kura kama ilivyodaiwa. Nikiarejelea maneno yake vile vile, kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya Citizen TV, Martha Koome alisema hivi: "There was no evidence of man in the middle server configured to IEBC's VPN network, and no evidence was produced to show that the chairperson of IEBC and staff were part of the alleged conspiracy to stage the transmission process." Na basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu sasa hivi. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Martha Koome, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.